Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Okay, tunaenda kitu chetu cha pili, the seed of change, mbegu ya mabadiliko. Mbegu ya mabadiliko. Tumeangalia aina tano za mbegu. Tumeangalia mbegu za asili, mahindi, maharage. Tumeangalia mbegu ya fedha, mtaji wa fedha. Tumeangalia mbegu ya muda. Tumeangalia mbegu ya miradi. Na tumeangalia mbegu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Hizo ni aina tano za mbegu. Mbegu ya mabadiliko ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Hiyo ndio mbegu ya mabadiliko. Neno la Mungu likiingia ndani yako, linabadilisha. Kilichonibadilisha mimi sasa hivi unavyoniona leo, neno la Mungu. Kutoka katika biashara zangu za kimachinga kuja leo kumtumikia Mungu. Kilichonibadilisha nini? Kutoka kwenye biashara zangu za kidunia kuja kwenye biashara ya ufalme wa Mungu, ni neno lililonibadilisha. Kwamba neno la Mungu ndio neno, ndio mbegu ya nini? Ya mabadiliko. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Ukiweza kubadilika, ukibadilishwa na hivi vitu vingine vyote vitatu, vinne, unaweza kubadilika kwa muda mfupi sana. Baadaye ukarudi hali yako ya kawaida. Kwa tajiri ukafilisika. Tuko pamoja. Lakini uweze kubadilishwa na neno la Mungu ukafilisika. Hawezi. Yesu alisema alifanywa kuwa maskini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Kama ina maana kwamba ni wewe ujue kabisa kwamba unataka kubadilishwa na mbegu ya aina gani. Kuna mtu atakupa mbegu ya muda, atajitolea ni kwa miezi mitatu, baada hapo anaondoka, amekuja kupanda kwa mbegu ya nini? Ya muda. Hata kwenda kwa watoto yatima tunaendaga kupanda mbegu ya muda, kwani tunaishi kule? Tunapanda kwa muda mfupi, tunaondoka. Lakini mbegu ya neno la Mungu haiondoki. Kwa hiyo lazima uwe makini katika hizo aina tano za mbegu. Mbegu ambayo ni permanent, ni ya kudumu, ni mbegu ya neno la Mungu. Mathayo 24:35. Mathayo 24:35, neno la Mungu linasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu, maneno yangu hayatapita kamwe. Mathayo 24:35. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Kwa sababu hiyo ni mbegu ambayo ni muhimu sana. Kila unapoandika neno la Mungu unaumba. Kila unapoandika kwenye karatasi neno la Mungu unaumba, kama jinsi Mungu anavyoumba. Ni tayari ni mbegu umepanda. Na mbegu pia, maneno yako ni mbegu, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka ya kubariki na kulaani. Tumepewa nguvu ya mauti na uzima, iko ndani ya nini? Ya kinywa cha mtu. Na wao wapendao watakula matunda yake. Ukipenda kulaani, laana itakupata. Ukipenda kubariki, baraka zitakupata. Ni wewe sasa umependa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka. Tutasoma kwenye Zaburi, Zaburi ya 109 mstari wa 17 na 18. Zaburi ya 109 mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, naye alipenda kulaani nako kukampata. Alipenda kupanda mbegu za nini? Za laana. Na laana akavuna nini? Laana. Akupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Akupendezwa kabisa na kubariki kukawa mbali naye. Mstari 18, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Alijivika laana. Kwamba unapo maneno ni mbegu. Ukibariki mtoto wako anabarikiwa. Kwa sababu maneno, baraka ni maneno. Na laana ni maneno. Na zote hizo ni mbegu. Zote hizo ni mbegu. Yesu anasema nini kwenye kitabu cha Yohana 10 na Yohana 6 mstari 63. Yohana 6:63.
Yesu anasema nini? Yohana 6:63 Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni roho tena nini? Ni uzima. Maneno nje ya Yesu ni roho tena ni mauti. Hizo ni mbegu za mauti unapata. Kwa sababu mimi nikiwa naongea na mtu nikimsikiliza tu maongezi yake, ninajua mtu anajaza fomu ya mauti au mtu anajaza fomu ya uzima. Kutokana na maneno anayofanya nini? Anayeongea. Kwamba lazima uwe makini sana na maneno unayoongea. Kwa sababu utakuwa unajaza fomu ya mauti au unajaza fomu ya uzima. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo 12:33 mpaka 37. Ili ujue maneno unayoongea. Ukiongea mambo ya siasa, ukiongea mambo ya mpira, ukiongea mambo ambayo ni nje ya Yesu, unajaza fomu ya mauti. Mathayo 12:33 mpaka 37. Neno la Mungu linasema Mathayo 12 sura 12:33 mpaka 37. Neno la Mungu linasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti utajulikana. Kwa maana kwa matunda yake mti utafanya nini? Utajulikana. Mstari 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Neno hilo, kila neno moja. Mstari 37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hiyo ni mbegu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Sasa ukiangalia mwanamke kwa siku anaongea maneno 8,500. Na mwanaume kwa siku anayeongea sana maneno 3,500. Sasa maneno yategemea ni maneno ya Yesu au maneno ya kidunia. Hiyo ni mbegu. Leo ukienda kwenye nyumba za ibada, ni kwa nini wanawake tu wanaangukaga na mapepo? Tulienda ukumbini siku moja, ilikuwa kuna semina ya wanaume kuhusu ni majini maaba, ndio inatajwa hivyo. Ilikuwa ni kuhusu wanaume tu ambao wanapata changamoto katika hilo eneo. Tulienda watumishi watano, tulikaa mahali pamoja kwenye ule ukumbi. Ni wanaume tu, ya wanawake ilifanyika study. Brother, nataka nikwambie ukweli, mtumishi wa Mungu alimwaga moto kwenye kule ukumbini zaidi ya sala moja. Hakuna mwanaume hata mmoja alianguka, na walikuwa wamejaa wanaume ndani na nje, kumefurika. Kuna wanawake walikuwa wamekuja kule, wakasema wamekuja kuwakilisha wamezao, ndio walianguka kule ndani wanawake makaa. Sasa tukatoka pale, tukaenda kukaa mahali tunakunywa chai, tukaanza kujadili kwa nini hakuna mwanaume ameanguka. Hawa wanaume walikuja wote zaidi ya 3, hakuna mwenye majini maaba wapo, kwa nini hawakuanguka? Tukaanza kuchambua, wanawake wana njia 3 kuu zinazoingiza hawa maroma chafu. Na njia ya kwanza ni maneno wanayotamka. Ni maneno wanayotamka. Kila neno unalotamka ni roho. Ukitamka neno la hekima ni roho. Ukitamka neno la upumbavu ni roho. Kwa hiyo lazima uangalie mbegu unazopanda kila siku. Kwanza, mbegu za kwanza zinazotokana na kinywa chako, mbegu zinazotokana na mawazo yako. Neno la Mungu linasema jinsi mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unawazaga nini? Unaongeaga nini? Vitu vingi sana ambapo utaona watu wanaviishi ni kutokana na wanachokiwaza
anachokiamini, anachokiongea. Kwa sababu anachokiwaza kiamini na kiongea kinatokea. Kwa hiyo lazima ukae chini ujiulize, ni kwa sababu una, neno la Mungu linasema kwenye Methali 13:20, enendeni na wenye hekima nanyi mtapata hekima. Ukienenda na mtu mwenye hekima utapata nini? Hekima. Lakini rafiki wa mpumbavu ataumia. Ni kweli, kwa sababu mpumbavu anawaza mpumbavu na mtu mwenye hekima anawaza hekima. Sasa swali ni kwamba wewe unafikiri na nani? Kwa sababu sasa hivi lazima uwe na mtu unayefikiri naye. Huyu bwana hapa, huyu ni mwalimu mwenzangu, mimi simfahamu, tulikutana barabarani. Lakini huyu bwana kitendo cha mimi kukaa naye, amekopi tabia zangu zote. Amekopi. Anasoma kama mimi, anaandika kama mimi, anafundisha kama mimi, kila ni kwa sababu anatembea na nani? Na mimi. Yuko na mimi muda wote. Anapofanya naye anafanya. Unaona? Kusudi ni wanafunzi wa Yesu walifanana na Yesu. Kweli uongo? Wanatembea kama yeye, wanakula kama yeye, wanafanya. Wakati Yesu anaenda kukamatwa ile siku ya mwisho, Yuda alimwambia, nitakaye mbusu ni mwenyewe. Ina maana walifanana wote kama nani? Kama Yesu, nitakaye mbusu ndio yeye. Wajamaa walikuwa wamjua na Yesu nani katika ile grupu. Kwa sababu wanafanana na Yesu, kwa sababu walitembea na Yesu wakafanana mpaka sura, mpaka kiasi kwamba anasema nitakaye mbusu ndio yeye. Ina maana watu wanafanana mpaka nini? Sura. Taka kutembea. Unakumbuka wale Petro akaenda yule binti mdogo akasema, "Uone anatembea." Kama Yesu. Sasa ni kombo, inategemea kwamba leo hii ni watu gani unaotembea nao? Ni watu gani hapo uko nao karibu? Kwa sababu urafiki ni kuchagua. Mtu kwa rafiki yako unafanya nini? Chagua, sio lazima. Sio lazima kusema huyu ndio rafiki yangu. Unaambia penda kila mtu, lakini amini wachache. Love everybody, trust few. Penda kila mtu, lakini amini wachache. Hata Mungu anapenda kila mtu, lakini anaamini wachache, kama kina Abraham na sisi hapa. Hata sisi Mungu, sisi kwa hapa Mungu amefanya nini? Anatuamini. Hao wasemaje watumishi? Sisi kwa hapa Mungu anatuamini. Penda kila mtu, lakini amini. Hata nyumbani una watoto 4 au 5, unawapenda tu, lakini unamwamini mmoja tu. Hata ufunguo ukitoka unamwachia yeye, kwa sababu unajua huyu nikimwachia ufunguo ataondoka hapo. Ndivyo jinsi maisha yalivyo. Kwamba chunguza ni mbegu gani ambazo napanda. Mbegu za maneno ni mbegu ambazo tunaziachilia kila siku. Mimi nilifanya zoezi kubwa sana, nilikuwa naongea sana mambo ya siasa. Baada ya kugeuka upande wa pili kumtumikia Mungu, nikaomba Mungu sana ile maneno ya siasa yaondoke. Na kweli nilivyoomba yameondoka. Sio hii nyumba haina TV, haina radio, aina internet imerudisha mwaka jana. Niliondoa internet kwa muda wa miaka 10. Mwaka jana mwezi wa 10 nilirudisha internet. Na nikiingia kwenye internet na search vile vitu ninavyovijua tu, vile ninavyotaka kuvijua tu. Kwa sababu internet ni msitu, lazima ujue unatafuta mti gani. Lazima ujue unatafuta mti wa aina gani. Ina maana kama unatafuta mpingu, uweze kukata kirevelia. Kweli uongo? Ukipita kirevelia kwa aina thamani. Hata mtu wa kirevelia atafuta nini? Kirevelia. Unataka mpingu, utakata mparachichi. Mparachichi kwa una nini? Hauna thamani, unatafuta mpingu ukachonge vikinyago ukauzie mzungu kutoka Marekani. Kumbe una internet ni msitu, lazima ujue ni mti gani unatafuta kwenye ile msitu. Kama ni matunda, ujue ni matunda gani unatafuta kwenye ile msitu. Mtu anayetafuta maparachichi akuta maembe achukue. Achukue, anajua mimi na oda nini? Maparachichi. Hawezi kuchukua maembe hayana oda. Maembe yanaozea tu pale, yanaanguka, yanaoza, yanakula ndege. Kwa hiyo lazima ujue ni kitu gani. Kwa hiyo sasa, mbegu ya maneno ni kuchunga sana. Watu wengi wanaishi maneno waliotamka, na kitu ambacho yule muovu anachokifanya, anajaribu kukutengenezea maneno ambayo utatamka ili ya kusumbue. Hata hicho kitu Yesu aligundua. Kumbuka Yesu, Petro, Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani huko nje? Wakasikia mmoja akasema anataka kusema, lakini Petro akasema wewe ni Kristo, wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, wewe haya maneno uliyotamka sio nyama na mwili vimekufunulia, bali ni roho, ni Mungu afanya nini? Haijapita dakika chache, Yesu anamwambia Petro, toka hapa, kaa nyuma yangu shetani. Mista hapo hapo chini kidogo. Ina maana Yesu, Petro ameongea kitu cha hekima sasa hiyo. Yaani Mungu amemwingia Petro sasa hiyo. Mungu alipotoka tu shetani akamwingia. Shetani akamwingia. Yaani Mungu alipo, yaani unataka Mungu alipo kuwa na wewe sasa hivi. Akitoka tu,
shetani amechukua ile nafasi. Ndio maana hakunaga mbadala. Kama umtumikie Mungu unamtumikia shetani. Ndio jinsi ilivyo. Yaani yeye Mungu alipomwacha Petro kwa dakika moja tu, shetani akachukua katika position. Na Yesu anamfukuza Petro bakani mangu shetani wa uyawazi aliyo ya Mungu kila saa anawaza ya dunia tu. Hebu jiulize, ndio watu wangapi wanaishi na shetani? Ni wengi. Anamuingia mke wako ili uongee maneno. Hapo ile maneno unakuja kuyaishi. Kwa sababu ukimwona mke ameanza kubadilika anaongea maneno ambayo sio mazuri, ondoka eneo la tukio. Ili usikaje kuongea kitu ambacho utakuja kuishi. Sababu anakaa. Petro anaongea vizuri tu saa hiyo hiyo. Saa hiyo anafukuzwa. Mke wako unakaa mnaongea vizuri saa hiyo mnaanza kugombana. Ni kwa nini? Ile roho imemuingia ili aongee maneno ambayo wewe utaongea ili uje kuyaishi. Ile familia ya Isha. Kwa sababu kila na hiyo akili tukijua mama akishaanza kuongea, mama akishaanza akibadilika tu. Ondoka eneo la tukio. Ondoka eneo la tukio ili usiongee. Funga mdomo wako, nyamaza kimya. So Biblia inasema hata mjinga, mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana ana nini? Ana hekima. Funga mdomo wako kimya. Kwa sababu kuna maneno yanatafuta pale uongee. Alafu utafanya kuna mbegu inatafuta pale uipande ili uje kuvuna. Uje kuvuna. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na kile ambacho nakisikia, kile ambacho nakisikia. Kwenye neno la Mungu ni mbegu, tulisema ni Luka 8:11 na tulisoma Yohana 6:33. Yohana 6:33. Kwa sababu Mungu alimwambia, okay, twende kwenye somo letu. Kwa nini Yesu alisema mimi ni mkate uzima? Akusema mimi ni mbegu, na wakati mbegu nini? Ndio mwanzo. Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na nini? Na mwisho. Sasa twende kwenye majibu. Tusome kwenye kitabu cha Isaya 46. Isaya 46 mstari wa 8 mpaka wa 10. Hapa ndo majibu ya kwamba kwa nini Yesu alisema kwamba yeye ni mkate wa uzima, hakusema ni mbegu ya uzima. Neno la Mungu linasema Isaya 46 mstari wa 8 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Sura 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama na mapenzi yangu ya na mapenzi yangu na nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema anatangaza mwisho kabla ya nini? Mwanzo. Kusema mkate ni kitu cha mwisho, ndio mtu anakula. Kusema ni mbegu, Mungu anaanzia kwenye mkate anakwenda kwenye mbegu. Yeye ndio mwanzo na nini na mwisho. Ndio sababu Yesu alisema mimi ni mkate wa nini? Wa uzima. Ni Alfa na Omega. Mungu anatangaza mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo. Kwamba akasema ni mkate kabla akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, akasema nuru wa kusema giza. Tuko pamoja? Anasema mimi ni maji ya uzima, mimi ndio ufufuo na uzima. Anakwenda kwenye mwisho, anakuja kwenye uzima, anakwenda kwenye uzima, anakuja kwenye. Lazima ujue kabisa kwamba unatoka unatabiri, inabidi wewe pia uanze kutangaza, utoke kwenye kutangaza umaskini uanze kutangaza nini? Utajiri. Leo unakuta nchi ya Tanzania wanasema ni nchi maskini. Nchi za Marekani kitu walichogunduaga miaka yote ya nyuma, wanatangaza kwamba wewe ni nini? Ni matajiri, na kweli wakawa matajiri. Ukianza kutangaza mwisho kabla mwanzo, kwa sababu ukitangaza mwanzo ni unatangaza hali unayoona. Sasa tunachosema mbegu ni kile kitu tunachokiona kwa macho. Nataka unisikilize kwa makini. Mbegu ni kile kitu tunachokiona kwa nini? Kwa macho. Yesu alikuwa aone mkate pale. Alisema mimi ni mkate wa nini? Wa uzima. Alikuwa aone mkate. Mbegu ni kile kitu unachokiona kwa macho. Chochote tunachokiona kwa macho, kwa macho yako, nyama na mwili, hicho kitu ni nini? Ni mbegu. Tunatembea kwa imani, atutembee kwa kuona. Unaona? Sasa utakachokiona, ukiona hicho kitu hapa, hicho kitu ni mbegu. Ni mbegu kwa sababu umekiona. Lakini kwa imani unasema hicho kitu hapa ni gari. Tuko pamoja?
unakibadilisha. Yesu aliambiwa kwamba waini imeisha kwenye harusi, alikuwa kwenye harusi na mama yake, anataja zile maji, akaambia kwenye magalati anapojaza na maji, akaambia wakini kwenye majani, pelekeni kule mbele. Yaani akatangaza mwisho kabla ya nini, wakati wanatembea kupeleka kule mbele, ikabadilika ikawa nini, ikawa waini. Mungu akasema siwezi kumwaibisha mtoto wangu huyu, akabadilisha ikawa waini. Yesu analeta mikate mitano na samaki wawili, alisema ina iti inatosha. Akusema haitoshi, kusema haitoshi ina maana unaiona ni mitano, kusema inatosha sio mitano. Alivyoshukuru tu akasema, baba naomba mikate 10,000, 10,500, asante kwa mikate 10,500. Ikashuka, aliona mwisho, atangaza mwisho, kwa sababu ilikuwa haitoshi, akatangaza inatosha, akutangaza haitoshi. Sasa watu wengi wanatangaza, wanapanda mbegu ya kutangaza umaskini, mbegu ya umaskini. Kila siku unasema sina hela, sina hela, lini utakuwa na hela? Kama miaka yote unasema una hela, anza kusema na hela. Fursa. Kama miaka yote unasema unaumwa, anza kusema mimi na afya nzuri. Neno la Mungu linasema na yule mdhaifu, na asema ana nini? Ana nguvu. Sasa wewe kama unajua udhaifu, udhaifu umeshaonekana tayari, usitamki kile kitu unachokiona, tamka ambacho kiona. Kama unajua unaumwa, sema mimi na afya. Kwa sasa ni eneo ambalo watu wengi linawashinda kwenye vinywa vyao, na wanaishi yale maneno, wanaishi vile vitu wanavyoviongea. Kisha sema sina, mtu anasema huu ni ugonjwa wangu, huu ni ugonjwa wetu, hata baba yangu alikuwa na ugonjwa, tayari umeshaumiliki. Mungu anataka uondoe ya nini? Wewe umeshakiri kwamba ni wa kwenu. Kwa hiyo lazima uangalie, Yesu alisema kwamba yeye ni mkate wa uzima. Alitamka maneno kadhaa, alisema kwenye kitabu cha Yohana 8:12. Yohana 8:12 Yesu alisema mimi ni nuru ya uzima. Kama mnaweza kuandika hiyo mistari, Yohana 8:12 akasema mimi ni nuru ya uzima. Akasema kwenye Yohana sura ya 6:35. Yohana 6:35 akasema mimi ni mkate wa uzima. Anaanza mwisho anakuja mwanzo. Kwenye Methali 3:18 akasema mimi ni mti wa uzima. Akusema mimi ni mbegu ya uzima, akasema mimi ni mti. Tayari umeshakuwa mti, ile mbegu imeshakuwa nini? Mti. Anatamka mti, atamki mbegu. Yesu akasema mimi ni maji ya uzima, ni maji ya uzima, kwenye kitabu cha Yohana 7:37-39. Yohana 7:37-39 Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa watu wanasema ni mwana wa Yosefu, anasema mimi ni mwana wa Mungu, anatamka kule mwisho. Yohana 10:36 Yohana 10:36 na Yohana 5:17 anasema mimi ni mwana wa Mungu. Kuna mtu kabisa hawezi kusema ni mwana wa Mungu, anaogopa, hataki kwenda kule mwisho, kile ambacho kule ambako hakuonekani, sababu aliyekuleta hapa ni huyo huyo ambaye umuoni, ambaye ni Mungu. Nakumbuka Petro, Paulo alikuwa ameenda kuhubiri injili mahali, akaingia kwenye kanisa moja, ile kanisa kukutana maandika, tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Alafu akamwambia tuelezee Mungu tusiyemjua. Akaelezea vizuri sana, akamwambia Paulo akamwambia na mimi ni Mungu wewe na Mungu. Mungu sio nini? Tusiyemjua. Alipomuelezea Paulo, Paulo akasema sisi tunamwabudu huyo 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 huyo. Akasema kumbe sisi tuko pamoja. Lakini Mungu atafanya nini? Asiyemjua. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 10:7-9, Yohana 10:7-9, Yesu anasema mimi ni mlango. Mimi ni mlango. Anasema kitu cha mwisho, kwa sababu ukishafungua huu mlango kila kitu. Ukisoma Ufunuo 1:8, Ufunuo Yohana 1:8 sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mimi ni mwanzo na mwisho. Mimi ni mwanzo na mwisho. Ukisoma Yohana 15:1, Yohana 15:1, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Anakwenda kwenye nini? Mwisho. Sio mbegu, sio mbegu ya mzabibu. Yeye ni mzabibu wa nini? Kwa kweli. Anatamka mwisho. Ukisoma kitabu cha Yohana 11:25-27, Yohana 11:25-27,
anasema mimi ni ufufuo na uzima. Mimi ni ufufuo na uzima. Anasema mwisho, kile kitu cha mwisho. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6, Yohana 14 mstari wa 6, anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mimi ndio njia, kweli na uzima. Yohana 14 mstari wa 6. Na mwisho kabisa akisema kwenye Yohana 6:51. Yohana 6:51. Anasema mimi ndio mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Mimi ndio mkate wa nini? Wa uzima. Anatamka mwisho, kitu cha mwisho. Ndio anakuja mwanzo. Sasa watu wengi walikuwa wamuelewe Yesu kwa sababu alikuwa anatamka kitu cha nini? Ya mwisho, kwa sababu mtu anakwambia ni mkate wa uzima. Utamuelewa. Angesema mbegu ndio. Kumbuka Biblia inasema wana wa mbegu ya Abraham, eh? Sisi ni mbegu ya nini? Lakini Yesu akasema mimi ni mbegu ya Abraham. Anasema mimi ni mkate wa uzima. Anatamka kitu cha mwisho. Akutaja mbegu. Akwambia mbegu neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mbegu. Kipanda kitaota. Lakini yeye ni mkate wa uzima. Yeye ni anataja omega, anakuja alfa. Anataja utajiri, anataja umaskini. Akishakuwa tajiri, aje kusaidia nini? Maskini. Full stop. Sasa ukitaja umaskini, mtakuwa wengi sana. Amna anaweza kusaidia mwenzake. Inabidi utaje utajiri ili utaje kusaidia nani? Maskini. Kwa ni eneo la kuzingatia kwa maneno unayoongea. Na kumbuka numbers and words are seed. Namba na maneno ni mbegu. Namba na maneno. Yaani utakaposema namba ya kitu fulani, kwa mfano nataka shilingi milioni moja, hizo namba, hiyo milioni moja ni mbegu. Ni mbegu. Ukisema maneno, Mungu akubariki, akuzidishie, uwe na uzao mwingi kama nyota za mbinguni, hiyo ni mbegu. Hayo maneno ni nini? Ni mbegu yataota. Na namba nini? Sasa watu wengi sana wamesimama tu kwenye maneno, wameacha namba. Na uwezi fanikiwa mpaka utakapochanganya namba na maneno. Maneno yatakupa mkate wa kila siku, lakini namba itakupa utajiri. Namba itakupa utajiri. Namba itakupa mbegu ambayo utapanda, ambao utakuwa unavuna kila siku. Hiyo ndio kosa watu wengi sana wachanganyi maneno na namba. Hata ukiangalia smartphone, computer, TV, program zote za teknolojia, ni maneno na namba zimechanganywa, kuona picha kwenye screen. Hasa usipochanganya maneno yenyewe haleti picha. Picha ni pesa, picha ni vitu. Hasa ina vitu kama usipochanganya. Ni kwa mfano leo lazima kanisa liwe na biashara, yaani mchungaji lazima afundishe neno na Mungu, afundishe na biashara. Yaani kama Jumapili kafundisha neno na Mungu, Jumapili anafundisha biashara. Au kipindi cha kwanza anafundisha neno na Mungu, kipindi cha pili anafundisha biashara. Hao watu watakuwa matajiri. Na Yesu alikuwa anafundisha neno na Mungu, anafundisha na biashara. Yesu anaongea sana kuhusu muda na kuhusu pesa, kuliko mbinguni na kuzimu. Anafundisha neno, anafundisha na biashara. Anawapa watu mafungu ya fedha, anawaambia mkafanye biashara mpaka atakapofanikiwa. Alikuwa anaongea sana kuhusu pesa na biashara. Lakini sasa leo kama ufundishi biashara, unafundisha neno tu, ni kutembea na mguu mmoja. Utaenda umbali mfupi sana, huwezi kwenda umbali mrefu. Kiambi uruke na mguu mmoja mpaka mjini uwezi. Miguu miwili utaenda speed, bila hata gari, utaenda kwa speed na utafika mjini na utarudi. Sasa watu wengi wanatembezwa na mguu mmoja. Ni neno na Mungu tu anafundishwa, ni neno kuambiwa dhambi, kuambiwa mambo ya shetani, hamna kitu kingine. Kwa hiyo lazima mfundishe mtu kufanya biashara. Kama unataka mtu alete pesa kwenye ibada yako, kwenye kanisa lako, mfundishe jinsi ya kutengeneza fedha. Wewe kumfundisha neno la Mungu alafu akuletee fedha. Haiwezekani. Mfundishe biashara, afanye biashara kupitia neno la Mungu. Tofauti na hapo ni ngumu. Hata mtu anafundisha tu neno la Mungu, maombi, kuabudu, kufunga kila siku, huwezi kufunga ukapata hela hata siku moja. Mpaka ukafanye kazi. Huwezi kufunga ukapata hela hata ufunge miaka 30. Utakao upate hela inabidi ufanye kazi. Fundishe mtu mbinu za kibiashara za kibiblia, na akamtumikie Mungu akafanye kazi. Ana masaa 24 huyu mtu. Sasa leo nikutana nao, nienda kufundisha kwenye kanisa la Korea Mission huko Monduli. Walikuwa wazee wa Korea pale, walikuwa na miaka 80. Wazee wale, wazee wa Korea walinipenda sana, kwa sababu aliyeniona mimi kwa barabarani apaka kanialika ni kwa sababu ninafundisha somo la muda. Basi wakapita kule wakatoa, bwana tushakusikia barabarani unafundisha somo la muda. Wale wa Korea wakaja kushangaa
Tanzania anafundisha somo la muda, hajawahi kusikia mtu anafundisha muda. Ule baada ya kumaliza kufundisha tukawa tunakula chakula, wala wazee wa Korea wakasema, kule kwetu Korea kitu cha kwanza unachofundisha ni muda, cha pili kufikiri, cha tatu kufanya kazi kwa bidii. Muda na kufikiri sana na kufanya kazi kwa bidii. Akasema nyinyi wa Tanzania amtumii muda vizuri, amfikiri na mnakaa sana kwenye maombi. Mnakaa sana kwenye maombi, amtumii muda vizuri na amfikiri. Akasema Tanzania ni kubwa mara nne ya Korea. Korea na watu milioni 50, Tanzania na milioni watu 55. Anambia Korea, watu wa Tanzania na wa Korea wanalingana. Lakini no, Korea ni kubwa, Tanzania ni kubwa mara ngapi? Tanzania ni kubwa mara nne ya Korea. Anambia angalia, sisi miaka 40 iliyopita tulikuwa kama nyinyi. Tulianza kubadilisha mfumo wa kufikiri, kutumia muda vizuri na kufanya kazi kwa bidii. Angalia mahali tulipofika. Leo tuko ulimwengu wa kwanza. Angalia makampuni ya Samsung, makampuni yote ni wa Korea. Teknolojia kubwa inayotoka hapo Korea. Watu wamekaa kwenye maombi tu. Maombi, maombi, mikesha na kufunga tu. Wachungaji wanaambia watu wafunge. Unajua brother, hakuna kitu kibaya duniani kama kuongozwa na mchungaji ambaye ufahamu wake ni mdogo. Mbaya sana katika maisha yako. Kwa sababu like a father, like a son, utafanana kama baba yako kiroho. Makanisa yote ambao wachungaji wao ni wana akili, angalia na waumini wao, wana akili like a father, like a son. Kama jinsi binti alivyo ndivyo mama yake alivyo, kama jinsi kijana alivyo ndivyo babake alivyo. Kama baba yako kiroho upewa kufikiri ni mkubwa, lazima ufanye vizuri, lazima ufanye vizuri. Kwa sababu sisi kwenye huduma tunajijaribu, sisi kwenye huduma mfumo wetu ni wa Abraham au mfumo wa Ayubu. Sisi tunafanya biashara na kumtumikia Mungu, tunachanganya namba na maneno. Mwaka 2022 tunaanza kuchanganya namba na maneno full. Nilipewa miaka 10 ya kujifunza neno. Sasa 2022 tunaingia kwenye namba. Neno ni Bible, neno ni Injili, namba business, namba ni biashara. Kwa mwaka 2022 tunaingia kwenye biashara full, kwa sababu sisi nature yetu tunafanya biashara, kwamba tunafundisha mtu kufanya biashara kupitia neno la Mungu. Na namna gani ukimtumikia Mungu analipa? Mungu anamlipaje mtu ukimtumikia Mungu? Kwa hiyo hapa tunafanya mazoezi. 2022 tunaingia kuchanganya namba na neno la Mungu ili tuweze kuona picha kubwa zaidi. Huu muda wote ambao unaona tumeutumia ulikuwa ni transformation, ni mabadiliko. Na kumbuka, mbegu inaharibika. Mbegu isipotumika inaharibika. Mbegu inaandamwa na wadudu. Na wadudu unaweza kuta una taarifa za Mungu nzuri tu, lakini watu waliokuzunguka wanakubeza, wanajaribu kuharibu ile mbegu ambayo imepandwa ndani yako, na wanataka kuingizia hali ambayo sio nzuri wewe usiweze kumtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu, Yesu anasema njooni kwangu kama watoto wadogo. Mimi wakati nimeanza kwenda barabarani kufundisha, ni kitu kimoja tu nilisema, nitafuta philosophy, neno moja nilisema, nitaongea pumba mpaka naongea mchele. Hakuna mtu anazaga na mchele duniani kote. Kuna nikaenda kwenye mashine wanaokoboa mpunga, kwenye kile kinu wanachokobolea mpunga, nikaankaa pale siku tatu. Nilienda kama saa mawili kuangalia ile kinu, ni kitu gani ukati na kuboa mpunga au mahindi, ni kitu gani kinatangulia kutoka? Ni pumba inatangulia kutoka. Kama pumba, na mimi nitaongea pumba mpaka ni nini? Niongee mchele. Pumba inaanza kutoka kwanza wakati unakoboa mpunga, unakoboa mahindi. Hiyo philosophy ndio imenifikisha hapa ndipo. 2022 naanza kusema cheche. Naanza kuongea mchele tu. Lazima uanze na pumba. Sasa mtu mwingine anaona aibu kwamba watu watanionaje. Na duniani hakuna mtu aliyeanza na nini? Na mchele. Hakuna. Naanza na pumba, najipa muda, kinatokea. Mimi nijipa muda mrefu sana. Nikaa kanisani miaka 4 kama mshirika. Na miaka 10 kuwa mwanafunzi wa Yesu. 2012 mpaka 22. Hii ni agano ambalo nimefanya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tunapokifanya leo hii, hata unavyoona hapa ndani, tunachokifanya. Mimi niko kwenye mazoezi.
mwaka ikishafika 2022 nikimaliza 2022 bado mwaka mmoja na nusu nikimaliza narudi kwenye biashara na namtumikia Mungu kwa nafanya biashara full stop very simple. Mimi sipo kama watumishi wengine wa kufunga na kuomba kulia kufanya mimi namtumikia Mungu nafanya biashara kama Abraham alikuwa anafanya fanya biashara fanya ya Mungu na Mungu afanye ya kwako kwa sababu nishapata knowledge ya kumtumikia Mungu kwamba lazima ujue kabisa kwamba usifate mkumbo wa watu wengine wanavyoabudu wanavyofikiri no. Tengeneza staili yako ya kuabudu. Yesu alikuwa na staili yake ya kuabudu. Yesu alikuwa na vitu vipya kila siku, alikuwa anaponya watu wagonjwa vipofu. Vipofu kama ina watu vipofu 10 akurudieka staili ya kuponya mtu. Anamwambia wewe nenda kajionyeshe kwa makuhani, wewe tema mate chini akatenza matope akampaka kana ndio Siloamu kaosha wewe akashika macho akamwambia unaona nini? Kambia naona watu wanatembea kama miti. Akamshika mara ya pili naona vizuri. Alitumia staili tofauti za kuponya vipofu aina mbalimbali. Lakini leo hii unakuta mtu anakuta watu wanaabudu hivi, watu wanafuata staili. Wewe unakuta kuna mtu maskini, kuna staili anaabudu. Na wewe unaenda kuabudu staili ile, unaona kwa nini? Unakuwa maskini. Unajua chunguza maskini anasomaga vitabu gani, usisome. Usisome. Maskini anaangalia movie gani? Siangalie. Ukitaka kuwa tajiri acha vitu maskini anafanya. Acha vitu maskini anafanya. Kila maskini muda wake atumie muda vizuri. Na yeye atumie muda vizuri. Maskini amtumikie Mungu. Nenda kamtumikie Mungu. Maskini akienda kanisani aandikaje? Andika, anza kuandika. Mungu atakuona unaheshimu neno lake. Unaandika na yeye atakuheshimu. Kwa sababu Mungu anaheshimu sana neno lake kuliko kitu kingine chochote. Kumbe lazima uangalie ni mbegu ya aina gani unapanda. Ni mbegu ya aina gani unapanda. Uchunguze tu ni mbegu ya aina gani unapanda. Utaona maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Na siku zote unapopanda mbegu, ipe muda. Iko hivi. Kwa mfano unataka shilingi milioni moja. Unataka shilingi milioni moja za Kitanzania. Itoe milioni moja, iandike kwenye makaratasi, kwenye karatasi. Alafu weka kwenye bahasha. Hiyo milioni moja ni mbegu unapanda. Weka kwenye bahasha. Tafuta kona yote kwenye nyumba yako mahali iweke. Alafu nenda kwa watoto yatima, kawasaidie kufua, kupika, kufanya usafi. Nenda katunza mazingira. Kafanya kazi yote ya kijamii, nenda kwa wajane. Kazi ya kijamii ya mikono tu. Aidha umwambie Mungu kila lisari moja nitakuwa na kuchaji laki. Ina maana katika milioni moja hapo na masaa mangapi? 10. Natoa leo masaa mawili, kesho lisari moja, kesho kutwa masaa mawili, ushamaliza milioni yako. Ile hela umeandika kwenye karatasi bahasha. Ina maana ile hela ni mbegu. Umeweka kwenye bahasha ni mbegu. Unaweka mali kwenye usiende kuiangalia tena. Wewe kilichobaki ni kumshukuru Mungu. Ukishafanya ile kazi mshukuru Mungu. Subiri ile mbegu yote. Ukipanda mahindi, unaelekea kufukua kwa kama matawa. Nishafurika tu. Wewe kaza kwa kumwagia maji. Kushukuru Mungu ndio kumwagia maji. Naomba Mungu asante kwa ile milioni moja. Nishapokea, asante. Sasa tunashukuru tu. Inatokea. Na kazi nimeshafanya. Inatokea. Mungu anafungua milango. Wewe kubarikiwa nayo milioni moja. Anafungua milango. Mungu ana njia milioni moja za kukuleta wewe. Sasa lazima ujue kwamba staili gani unapotaka mbegu ya fedha. Mbegu ya fedha unaitoa kwanza kwenye kichwa, unaandika ile pesa chini, unaandika kwenye karatasi, unafunga kwenye bahasha, unaweka mali kwenye drawer lako, tayari umeshapanda hiyo mbegu. Nenda kafanye kazi ya kijamii. Subiri na muda wote mshukuru Mungu. Subiri, utaone na wote. Kwa sababu ukishapanda mbegu uelekee kufukua kaangalia kama itaota, itaota nini au kaagi pale. Ukae hapo kwa nini? Kwa subiri kwa nini? Unaacha unaenda kwenye shughuli nyingine. Wewe ukishapanda mbegu ya milioni moja umeweka kwenye bahasha, umeshaenda kwa watoto yatima, umefanya usafi, umewasaidia kazi ya mikono. Acha ile mbegu isubiri yote. Kwa kila utakapopanda mbegu ni za shambani, za kiroho, zipe muda wa kwanini? Kwa kuota. Kazi yako ni kupanda. Kazi ya kukuza na nani? Ni ya Mungu. Eneo lako umeshamaliza. Lakini hakikisha kabisa kwamba kama unataka mbegu ya fedha, unapanda mbegu ya fedha, lazima ukajitolee, ukafanya kazi ya Mungu. Ukahubiri Injili, uende magereza, ukaombea wagonjwa. Lazima. Watu wengi sana wanashindwa kupanda mbegu za kiroho kwa sababu hawawezi kujieleza kwenye zile mbegu wanazopanda.
lazima umwambie Mungu ninataka dola, nataka shilingi milioni moja ya Kitanzania. Nitafanya kazi kila lisara moja shilingi laki moja. Taenda kwa watoto yatima, taenda kutunza mazingira, taenda barabarani kuhubiri injili, taenda kubatiza watu, taenda kuongoza watu sala toba. Kila mtu mmoja atakaye muongoza sala toba laki tano. Nikiongeza watu wawili milioni imeisha. Na Mungu unajieleza kwa Mungu. Mungu anataka ujieleze, Mungu anataka umuuzie ule muda wako. Muuzie muda ule muda. Mungu ananunua, hakuna kitu Mungu ananunua kwa gani kama muda wa mwanadamu. Na amekupa bure, ananunua kwa gharama kubwa mno. Utakachosema ndicho atakachokulipa. Mungu ananunua muda wa mwanadamu kwa gharama kubwa mno. Ni kama vile Mungu amekupa madini ya Tanzania yako kwa chini. Ukichimba, ukitoa thamani ni kubwa. Lakini wewe uliweka na madini huko. Wewe umeenda kuchimba. Sio ya kwako, ni ya Mungu. Afu unayauza unapata hela. Ni muda, na muda ni hivyo, muda ni madini. Muda ukiweza kugundua muda wako, ukautoa muda kule chini, ukaenda ukautumia, ukamuzia Mungu. Ukamtumikia Mungu na ule muda. Kiwango kikubwa cha fedha Mungu anakulipa. Ambacho tutakachokitaja. Watu wengi wanashindwa kujieleza. Hawawi specific kwamba wanataka nini. Hata kumbuka Mungu abariki mtu mjinga. Hata siku moja. Mungu abariki mtu mjinga. Mungu atakupa hela nini? Mungu anaangalia mtu kabla sijambariki mtu. Anakuingizia hekima, maarifa na ufahamu. Lazima akupe hivyo vitu. Mungu hawezi kupa hivyo vitu kabla hajakuingizia hekima, maarifa na ufahamu. Na ukiona umepata hekima na una hekima na maarifa na ufahamu na umepata hela, ile sio ya Mungu. Ile inaweza kuondoka. Na wewe au wewe kuondoka kaiacha. Hiyo sio ya Mungu. Kwamba lazima Mungu anampa mtu kwanza maarifa, hekima na ufahamu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka 31. Mungu akitaka kukupa kazi, lazima akujaze kile kitu anachotaka kwanza. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ndivyo jinsi alivyomjaza Daudi akamjaza Musa. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri. Cha kwanza Mungu atakachokifanya kabla hajakubariki na kubadilisha jina, alibadilisha Musa jina, akamwita Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda. Mstari wa 3, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kuchimba mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yoyote. Alimjaza Mungu yaani kabla hajakubariki na kujaza hivyo vitu. Anajua utakuwa na mawengi. Kiwango chochote cha pesa atakachokipitia kwenye mkono wako hakitakusumbua. Utakuwa na mawengi. Kwamba Mungu anakujaza kwanza nguvu. Na sababu hakuna Daudi akujua atakuwa mfalme. Musa akujua ataendaga kuwa kiongozi mkubwa na maile. Alikuwa mwaminifu kwa ile kazi alikuwa anafanya ya baba mkwe wake. Daudi alikuwa mwaminifu kwenye ile kazi alikuwa anafanya. Na maneno ambayo Daudi alikuwa anaongea akiwa machungaji na wachungaji wenzake, alikuwa anaongea maneno ya uongozi. Alikuwa anasoma sana Torati. Anaongea maneno ya uongozi. Jinsi gani atakavyoweza kuchunga zile kondoo. Jinsi gani ambapo simba akigusa kondoo wake na dubu akigusa atamfanya ule simba. Kwa sababu simba na dubu walikuwa wanakula kondoo za watu wengine kila siku. Lakini Daudi kutokana na management alikuwa nayo na sera alikuwa anachunga na eneo alikuwa anachunga. Alikuwa anajua kabisa kwamba kondoo wangu siwapeleke mahali kuna vichaka. Nataka niwapeleke mahali ambako kuko wazi. Hata simba akija kwa mbali nitafanya nini? Nitamuona. Wale wengine wanaingiza kondoo kwenye majani marefu, kumbe hujui kuna simba ndani wako kule. Akasema mimi kwangu siingizi kwenye majani marefu, nitakata. Nije niwapie huko. Takata majani niwalishie huko. Kuliko kuwaingiza watu. Kwa sababu simba anajificha kwenye nini? Kwenye vichaka. Alikuwa na management nzuri. Mungu akasema huyu anakata majani anaenda kuwapa kondoo kule. Mahali ambako anajua simba akija atamuona. Na ana kombeo yake, ana silaha zake za kuchungia nini? Unajua kama Wamasai wanajua jinsi simba akija watamfanya nini. Na kuna ile lukaria wanajipaka. Wanajua simba akisikia harufu anajua kuna mtu hapa. Simba anakimbia. Unaona?
Kwa hivyo ana mbinu zote za kufanya Simba siguse nini? Mifugo yao. Na Daudi alikuwa hivyo. Hivyo. Kwa hivyo Mungu akamwangalia Daudi zile techniques za uchungaji, kuchunga kondoo. Akasema jamaa namchukuru. Namjaza maarifa yangu, namjaza hekima, namjaza kila kitu. Nampa kazi. Kwani leo mheshimiwa rais hawezi kuchukua mtu yote. Anaweza kuchukua mtu yote hapa. Kwa miezi mitatu akiokuwa walimu, akafundisha akapewa waziri. Kweli wao. Miezi mitatu tu anawekewa walimu, hoteli nzuri. Anapigwa suti kila siku mpya. Ili aelewe haraka. Na gari nzuri na analala vizuri. Anafundishwa na walimu na bwana na vitabu hivyo vimetengenezwa. Kiongozi mmoja wa kisiasa hapa Tanzania, wakati anaingia kwenye siasa, alienda Uingereza. Miezi sita kufundishwa mambo ya siasa. Akapewa na degree. Unaenda unapewa kile cream tu, unapewa ile kitu unachohitaji kukielewa kwa miezi sita. Unaondoka. Hiki ndio kile Mungu anachofanya. Anajaza watu wake maarifa, hekima, ufahamu, anawapa uongozi. Kile kitu anajua anatakiona. Kuna vitu Musa alijazwa hata kuvitumia. Kwa mfano ufundi wa stadi wa kutengeneza shaba si dhahabu. Musa alifanya hivyo vitu. Hakufanya hivyo vitu. Musa alitumia kasehemu kadogo sana ambayo kwa Mungu alimjaza. Kwa hiyo lazima ujitahidi, hiyo ni mbegu ambayo Mungu anakuingizia. Unaweza kufanya vitu vikubwa. Bado dakika 8 tumalize. Kwa hiyo tunachojaribu kukiangalia ni kwamba tuache kubadilisha mkate kuwa nini? Tuache kubadilisha mawe kuwa mkate. Tuanze kubadilisha mbegu kuwa nini? Kuwa mkate. Kubadilisha mbegu kuwa, yani kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kubadilisha mbegu kuwa nini? Mkate. Sio kubadilisha mawe kuwa nini? Mkate. Kwa sababu shetani alimwambia Yesu abadilishe mawe yawe nini? Mkate. Hiyo ni hiyo story ni mbaya. Kwamba utakapoweza kubadilisha mbegu kuwa mkate, umeshafanikiwa. Ukabadilisha muda ni mbegu. Ukabadilisha muda kuwa mkate, umeenda mbali sana. Kwa sababu muda ule ukabadilisha kuwa mkate, hiyo ni kampuni. Umebadilisha muda kuwa nini? Kampuni. Umebadilisha muda kuwa nini? Biashara. Umebadilisha muda kuwa fedha. Umebadilisha muda kuwa nyumba. Umebadilisha muda kuwa gari. Ndio kubadilisha muda kuwa nini? Mkate. Muda unao. Badilisha ule muda, muda uwe kile kitu unachokitaka. Na ukitaka kubadilisha muda uwe gari, unaanza kutoa gari loko kwenye akili yako unachora. Ukitaka kubadilisha muda uwe nyumba, unaanza kukaa chini na kalamu na karatasi unachora ramani ya nini? Ya nyumba. Mungu anataka aone point of contact. Mungu anataka uchore ramani, kazi ya kujenga ni ya kwako. Kazi ya kujenga sio kwako. Mungu anataka unabadilisha muda kuwa biashara. Andika mchakato wa nini? Kwa biashara yako, kwamba unataka hii ni business plan yangu, ukipeleka mahali popote. Mtu anawekeza kwenye hilo wazo lako. Kama una kijana Mkenya, alibadilisha muda kuwa M-Pesa. Muda kuwa nini? Akaandika peji 43 namna gani mtu anaweza kutembea na pesa yake kwenye simu. Simu pesa inatoka kwenye simu hii, inaenda benki inaingia kwenye simu hii. Akaonesha. Safari kama akafanya naye kazi. Alibadilisha muda kuwa M-Pesa. Muda unaweza kubadilisha kwa kitu chochote kile unachokitaka. Kwa sababu muda ni mbegu. Mbegu ya mahindi unaweza kubadilisha kawa nyumba. Kweli wangu. Tunaenda kulima ile mbegu. Unauza mahindi, unajenga nini? Unajenga nyumba. Nabadilisha mbegu ya mahindi kuwa gari. Nalima mahindi, nauza mahindi, nanunua gari. Nabadilisha mbegu ya mahindi kuwa trekta. Unalima mahindi, unauza mahindi, unanunua trekta. Mbegu ni chanzo, mbegu ni chanzo. Mbegu unaweza kuibadilisha kwa chochote kile unachotaka kiwe. Na kila mtu ana mbegu. Kuna hizi mbegu aina tano hapa. Kuna mbegu za mahindi, kuna mbegu ya fedha, kuna mbegu ya muda, kuna mbegu ya miradi, kuna mbegu ya neno la Mungu. Neno la Mungu, watumishi wote wa Mungu walikuwa maskini. Hakuna mtu anaweza kumtumikia Mungu akiwa nani? Tajiri. Wametumia mbegu ya neno la Mungu wakawa nini? Matajiri. Wamebadilisha mbegu ya wamebadilisha Biblia kuwa magari, kuwa mabenki, kuwa mashule, kuwa mahospitali, kuwa makanisa. Wamebadilisha Biblia, wamebadilisha neno la Mungu kuwa makanisa. Wamebadilisha neno la Mungu kuwa mabiashara. Watumishi wa Mungu, watu wakubwa duniani, wana mabenki, wana mahoteli, wana mashule, wana mahospitali, vyuo vikuu. Kweli uongo? Na mabiashara mengine ambayo watu wa kawaida wana, lakini walibadilisha neno la Mungu likawa nini? Ile vitu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Na hakika na mengine yote mtafanya nini? Utazidishiwa. Ni wewe kutoa muda tu wa kupanda mbegu ya neno la Mungu yote. Unajua kwa mtu mwingine ambaye
anatufuatilia sisi. Anashangaa jamaa, kuna wengine wanaulizaje? Hivi jamaa bado anafundishaga tu. Kwa sababu wengine hawako kwenye mtandao na watu wengine barabarani. Sisi tunafundisha kila siku. Kila siku tunafundisha. Kila siku lazima tutume somo kwenye mtandao. Kwa hiyo ina maana kwamba tunabadilisha ile neno la Mungu kwa nini? Mkate. Tuko pamoja. Sasa usipoweza kubadilisha neno la Mungu likawa mkate. Ni ngumu. Watu wengi wameshindwa kubadilisha neno la Mungu kwa mkate. Neno la Mungu limebaki kuwa neno la nani? La Mungu. Mpaka neno la Mungu litakuwa na thamani. Pale utakapolibadilisha likawa nini? Likawa mkate. Likawa nyumba, likawa gari, likawa biashara. Kama kina Abraham walivyobadilisha neno la Mungu likawa biashara. Unamtumikia Mungu mpaka Mungu anakubariki. Usikate tamaa. Unafanya kitu kinachompendeza Mungu mpaka Mungu anakubariki. Hii Biblia, kila kitu unachokitaka huku duniani kiko ndani ya Biblia. Hakuna kitu unachokitafuta huku duniani hakijaandikwa kwenye Biblia. Na hii Biblia ndio menu yako. Ni kama vile unataka kufungua mgahawa, cha kwanza kuandika nini menu, aina ya vyakula ambavyo utakuwa unapika. Unataka kufanya biashara, cha kwanza kusoma Biblia. Soma nini? Biblia, ili ujue ni biashara gani utafungua. Hiyo ndio menu yako iko huko. Ndio menu yako. Ni biashara ina gani? Na ni wakati sahihi unaingia kwenye biashara. Ndio. Imeandikwa huko. Kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati wa corona, kitu gani cha kuuza? Wanajua. Mungu anajua, imeandikwa huko. Watu wanatafuta kazi, kitu gani cha kufanya? Watapataje kazi? Imeandikwa huko. Ni wewe tu kusoma neno la Mungu mpaka lifunguke, libadilike liwe kitu fulani. Lakini neno la Mungu kibaki kuwa neno la Mungu. Ni kama vile mfano ukisoma Biblia ukakutana na ukasoma Biblia na uandike, inabaki kuwa neno la Mungu. Lakini ukasoma Biblia ukakutana na mstari ukagusa maisha yako, ukautoa mstari kwenye Biblia ukaandika kwenye daftari lako, ile neno limekuwa la kwako, sio la Mungu tena. Linaanza kufanya kazi kwako. Sio neno la Mungu tena, ni la kwako. Yaani kama vile mimi nilipokumbana na Mathayo 6:33. Inapofanya kazi kwangu, sio neno la Mungu tena, ile ni mali yangu. Kwa sababu linafanya kazi kwangu. Sasa watu wengi wanasomaga Biblia, hawaandikaji. Na wakutaji, anakutana na neno zuri kule kwenye Biblia, alitoe kule kwenye Biblia, inabaki linakuwa la Mungu. Ukifunga Biblia, Mungu amerudi nako. Imebaki kuwa la Mungu. Paka utakapolitoa, na ukilitoa unaliandika kabisa. Bali utafuteni kwa sio kuandika namba kama hivi matasa, unaandika kabisa maneno, bali utafute kwanza falme wake na haki yake na mengine yote mtafanya nini. Unaumba unapoandika, tena ukianza kuandika andika na kalamu nyekundu. So Biblia ilipotoka mara kwanza ilikuwa imeandikwa na kalamu nyekundu, rangi nyekundu. Chukua kalamu nyekundu na iombea na ibarisha kwa damu ya Yesu, alafu na andika maandiko yote ambayo yamegusa maisha yako, ambayo umeyaona kwenye mkutano kwenye Biblia. Tayari umeshaumba. Okay, muda wetu umeisha, 5:59. Somo letu la leo lilikuwa linasema nini? Mbegu ya mabadiliko. Na tumejaribu kuona aina tano za mbegu. Mbegu ya mabadiliko, katika hizo aina tano, mabadiliko ya kudumu ni neno la Mungu. Ukiweza kusoma neno la Mungu kalifanyia kazi, mabadiliko yako ni ya kudumu. Chochote mtu atakachokipata kama kitakuwa msingi wake ni neno la Mungu, kitadumu. Lakini msingi wake ni maneno ya kidunia, ni cha muda mfupi. Lakini kile kitu utakachokifanya, msingi wako kwamba unajua kabisa kwamba unamtumikia Mungu kwanza, una masaa 24. Unatoa kwanza fungu la 10 la muda, masaa 2 na dakika 40 ndio unaenda kufanya mambo yako. Muda wa kwanza kabisa wa siku ni wa Mungu. Baada hapo unaenda kufanya kazi yako. Lazima ufanikiwe. Mungu anapewa ule muda wakati una nguvu. Wakati una nini? Umeamka asubuhi kwanza una nguvu. Wakati wa mchana ukichoka ndio anakuongezea nini? Nguvu. Mungu akuongezee nguvu ili ufanye kazi yake. Afanye ujinga hata siku moja. Ile nguvu uliyoamka nayo asubuhi, ile ambayo anagawia kila mtu, ndio unaitumia ile nguvu kumtumikia Mungu. Ukifika saa 8 saa 9 umechoka, unamwomba nguvu akuongezee, anakuongezea na kumalizia siku. Alafu anajua kwamba ushapanda mbegu ya nguvu asubuhi, unavuna ulichopanda jioni, anakuongezea nguvu. Lakini uweze kufanya kazi ya Mungu jioni, ukaacha asubuhi ukafanya mambo yako, ukafanya ya Mungu jioni wakati umechoka, na Mungu angalii hiyo. Mungu angalii, anataka ufanye asubuhi. Asubuhi wakati una nguvu, unafanya kwanza ya kwake, kazi yake kwanza. Baada ya hapo fanya kwako. Ukifika wewe umechoka,
namwambia Mungu naomba niongeze nguvu. Anakuongezea. Kwa sababu anajua asubuhi nilikuwa naye. Hivi hata jaribu kufikiria, kuna mtu amekuja kufanya kazi kwako asubuhi. Imefika saa 9 anasikia njaa. Utaacha kumpa chakula? Na ukimpa chakula anapata nini? Nguvu ya kuendelea mpaka saa ngapi? 12. Anapata nguvu. Sipomba chakula anaondoka. Na bila kupata chakula, akapata pesa changa tafuta chakula ndio. Utakuja kesho. Ukimpa chakula aondoki. Anakaa anajua kazi bado ni kubwa anamaliza mpaka saa 12. Saa 12 ukimpa nauli ile asembee kwa mguu kwa sababu amechoka. Nauli ya kwenda na kurudi. Kesho yake anafanya nini? Anarudi kwa sababu umemrefishia. Usipompa nauli atafanya leo. Siku ana nauli tu atakuja. Tuko pamoja. Sasa Mungu anakuambia tafuteni kwanza ufalme wake. Kwanza ni Mungu. Yaani kila kitu tutakachokifanya cha kwanza kile cha Mungu. Kwa sababu hata mzaliwa wa kwanza atakiwa mkabidhi Mungu. Mzaliwa wa kwanza unasema kabisa mtoto nitakaye mzao wa kwanza atakuwa mtumishi wa Mungu. Na kuanzia akizaliwa anaanza kuwekwa kwenye mazingira ya utumishi kama Samueli. Na unaona Mungu anakuja anamtumia yule mtoto. Kwa sababu tangia ulitoa nadhiri kwamba atakuwa mtumishi wako nitakupa. Na Mungu anamchukua kwa anaenda kumtumikia. Aisa anakuta mtu anazaa mtoto anampa jina la babu yake. Na babu yake alikuwa sio anafanya biashara gani, alikuwa mganga. Babu yake alikuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Baada kumpa mtoto Mungu, Mungu hajafanya vitu vya ajabu ajabu. Kweli Mungu. Ule mtoto anampa nani? Mungu mtoto wa kwanza. Ila wengine wote wapate ule wapate matendo ya nani? Ya ule mtoto wa Mungu. Sasa mtoto umempa babu yako. Mtoto umempa bibi yako. Mtoto umempa baba yako. Mtoto umempa mama yako. Lakati mama yako afanye vizuri. Au baba yako afanye vizuri. Tayari umesha mwaribu ule mtoto. Hamna haja ya kufanya hicho kitu. Mtoto mpe jina ambalo mpe Mungu. Mtoto wa kwanza. Ila wengine wote akiangalia anaona picha ya Mungu pale. Na Mungu hata akubali aibike kwa sababu anajua kuna wadogo zake wanakuja. Ili wamwangalie yule, ili wafanye vizuri kama huyu anafanya. Kuna kota familia nzima inafanya vizuri. Fanya vizuri. Kwa hiyo kwa ufahamu tutaishia hapo. Sasa dakika tatu tutamshukuru Mungu kwa dakika chache. Alafu tumalize. Asanteni. Mungu awabariki sana. Tumshukuru Mungu dakika chache. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Kwa majira ya saa 6 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa siku mpya ya leo uliyofanya kwa ajili yetu. Tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Kwa mwaka 2019, sasa kwa mwaka 2020, sasa kwa mwaka 2100. Asante Roho Mtakatifu kwa mwezi wa 5, sasa kwa mwezi wa 6, sasa kwa mwezi wa 7. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, sasa kwa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2100 katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya jana, sana kwa siku ya leo, sana kwa siku ya kesho, sana kwa somo la jana, sana kwa somo la leo, sana kwa somo la kesho, sana kwa mafunuo ya jana, sana kwa mafunuo ya leo, sana kwa mafunuo ya kesho, sana kwa hekima ya jana, sana kwa hekima ya leo, sana kwa hekima ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa akili ya jana, sana kwa akili ya leo, sana kwa akili ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa takatifu kwa ufahamu wa jana, sasa kwa ufahamu wa leo, sasa kwa ufahamu wa kesho. Asante kwa majira ya saa 5, asante kwa majira ya saa 6, asante kwa majira ya saa 7. Roho Mtakatifu, tunabariki majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki majira ya saa 6 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo. Tunabariki majira ya saa 6 na uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo katika jina la uweza la Yesu, uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa furaha ya Kristo uliyoweka mbele yetu.
tunaifurahia na kushangilia katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango ya saa sita kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo, tunafungua malango ya kujifunza biashara katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua malango ya akili ya Kristo kufahamu Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma, ya kusikiliza, ya kuandika neno la Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu, neema ya Kristo, ujasiri wa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo, kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, mfalme wa falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetangaza nchi juu ya maji, uliyofanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoigawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoongoza wana wa Israeli jangwani, ukakipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo ufalme mashuhuri, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemuongoza Yesu Kristo wa Nazareti jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo wa Nazareth kutoka katika wafu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika giza, katika umaskini, katika ujinga, katika maradhi, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetufufua pamoja na watakatifu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe madeni yetu yote ya kiroho na kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ukatuwekea ukuta wa moto, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, ninasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika aliyoandika huko, kwa maana wakati ukaribu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao, wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki ndoa zao, bariki watoto wao, bariki wateja wao, bariki wanafunzi wao, bariki muda wao, bariki imani yao, bariki mbegu zao za imani, bariki mbegu zao za muda, bariki mbegu zao za pesa, bariki mbegu zao za shamba, bariki chochote watakachotia katika mikono yao. Roho Mtakatifu, kikabadilike kuwa mkate katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, badilisha, bariki kila mbegu watakaoshika katika mikono yao, katika akili zao, katika mioyo yao. Badilisha mbegu hizo Mungu Baba Jehova, zikawe vitu katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele yako, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa majira ya saa sita, tunakukaribisha tena uwe mwalimu wetu. Asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa, asante kwa vipindi vinavyoendelea. Roho Mtakatifu,
tunakukaribisha tena uwe mwalimu wetu, upate kutufundisha, upate kutuongoza katika njia tupasaa kuendea, utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, utupe akili ya Kristo, tupate ufahamu wa Kristo, utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kuukomboa wakati, kwa maana wakati huu ni wa uovu, katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Tupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunakaribisha katika majira ya saa sita, huo mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la uwezo wa Yesu Kristo Nazareti tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Pera kwenye sala toba raka moja, tutasema Yesu mwana Daudi mara tatu. Mimi nikisema jina langu, bili mwishi unasema jina lako. Tutarudia maneno. Tutasema Yesu mwana Daudi, na wana rudia maneno hayo. Nikisema jina langu, bili mwishi unasema jina lako. Tunafatiria maneno mengine, tunamaliza. Tutarudia maneno. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Mimi bili mwishi. Naomba ni rem. Naomba ni rem. Naomba ni rem. Unisamee makosa yangu yote. Unisamee dhambi zangu zote. Unisamee maovu yangu yote. Uniponye na magonjwa yangu yote. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, amen. Tutarudia maneno. Nikisema jina langu bila mushi, na wao wanasema jina lako. Turudia maneno. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu itanifuata mimi bila mushi, siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya, amen. Santeni, Mungu awabariki sana. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Santeni, Mungu awabariki sana.